nyanyi. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa pia. Pia nimekungojea neno hili, hata mama ya Bwana wangu alinijia mimi. Maana sauti ya kuamkia kwao alipoamkia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Siku za kutakazwa kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana. Kisha mtoto mwanamume aliyefungua mimba au mwanamke wa mamae ataitwa jina lililo takatifu. Wakatoka naye wakaenda hekaluni. Bwana bariki maandishi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Aha. Tanza na mama wa mtoto. Kuna mtoto yote ako na shida. Kuamka kugonjeka kila wakati. Kusumbua kwa usingizi kila wakati hospitali. Na yeyote. Haya. Angalia huko. Nani nafasi hapo? Mama wa mtoto. Unajitakaza ama baba wa mtoto na mama wake kikanisa kama amesimama nyuma yako. Ikanile.